Hello guys, mambo vipi? Karibu tena katika channel yangu. Ni muhamisi sana. Tokea siku zile ambapo nilikuwa nimewaahidi nilipotoa video yangu ya kwanza, nikamwambia kwamba nitawafundisha jinsi ya kutengeneza cheni. Na pia nilipata matatizo hapa katikati, kuonekana nimeshindwa kutumia video kwa wakati, ila mnisamehe sana. Kwanza sasa hivi tunaenda kuanza mguu kwa mguu, mimi na wewe. Nitaleta video nyingi sana ambazo zitakufundisha vitu vingi sana, sio kutengeneza cheni tu, utajifunza vitu vingi sana kupitia channel hii. Kwa hiyo siku ya leo nitakufundisha jinsi ya kutengeneza cheni ya design hii. Nadhani ni nzuri. Nitakufundisha jinsi ya kutengeneza cheni ya design hii. Na pia asanteni sana kwa wale ambao wanafuatilia channel yangu, na kwa wale ambao mmesubscribe, asanteni sana. Na pia wale ambao mmeshare video zangu, pia kwa wale ambao mmelike, asanteni sana. Na pia ukisubscribe usisahau kubonyeza, kuna kikengele pale chini. Kile kikengele ukibonyeza kinakusaidia video yote ambayo nitairusha kwako, kutakuja taarifa notification kwamba success amerusha video. Kwa hiyo usisahau kubonyeza iko kikengele. Na pia kama bado hujasubscribe, please subscribe ili uendelee kupata vitu vizuri sana kutoka kwangu. Na siku ya leo tusipoteze muda, endelea kufuatilia, utajifunza kitu kikubwa sana.